Ngine ana uhakika kutokuwepo hata kama kabla ya ripoti ya kocha hajatoa. Ni Shomari Kapombe tu na Jimson Mwanuke ndio ambao majeruhi walosalia wote wapo gwede gwede. Nini unawaambia mashabiki kwa neno la mwisho? Benjamin Mkapa hapo. Kama wewe ni shabiki wa Simba, huna kitu kingine chochote unapaswa kufanya siku ya Jumapili zaidi ya kuja uwanjani. Ushindwe kuja kwa sababu nyingine ambazo ziko nje ya uwezo wako, sio makusudi. Njoo Benjamin Mkapa, tuje tuishangilie timu yetu, tuipeleke timu yetu hatua ya makundi. Mwitikio wa Simba kwenye kununua tiketi mpaka sasa upoje kama msemaji? Mwitikio ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanazidi kuitikia, japo tiketi bado ziko nyingi, na niombe vile vile mashabiki wa Simba waendelee kununua tiketi ili kesho tukatimize mipango yetu. Yote kwa yote, wana Simba pengine wanatamani kuiona mechi ambayo inakwenda kuwa na furaha kwa upande wao. Inawezekana kitu gani ambacho mmewaandalia tofauti na mechi nyingine nyingi sana ambazo walikuwa wanaishuhudia Simba kwenye uwanja wa Mkapa? Tumewaandalia burudani na tumewaandalia ushindi ambao tuna imani kwa ubora wa timu yetu tunakwenda kupata pasina shaka. Aina wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji ambao na uwezo wa kupambana na hatimaye tukapata ushindi. Kwa hiyo wana Simba, tumewaandalia burudani kubwa kutoka kwa Chama, burudani kubwa kutoka kwa Sako, burudani kubwa kutoka kwa Kibu, burudani kubwa kutoka kwa Firi, kwa Okra, kwa Muzamir Yasin, kwa Manula, kwa Josh. Kwa hiyo burudani iko dakika 90. Tumeona mlifanya vizuri kitaifa lakini kimataifa, mlikuwa mnafanya vizuri kimataifa lakini kitaifa huku mlishindwa kutetea ubingwa. Msimu huu mmejiandaaje kwa ajili ya kurudisha tena ile ubingwa wenu, lakini pia kufanya vizuri kimataifa ambao tunajua mipango yenu ni kufika nusu finali? Kwa sasa tuangalie kabisa mipango ya humu ndani. Akili yetu kubwa ni kesho. Kila mwana Simba anawaza kesho tunakwenda kufanya nini. Kwa hiyo tukishamaliza kuingia hatua ya makundi kesho, ndiko tutaanza mipango ya kuangalia humu ndani tunafanyaje. Lakini kwa sasa tunawaza, tunafikiria kila kitu kuhusiana na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Sawa, hamasa ya mashabiki tunaiona. Kama wachezaji, inawezekana umepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, hamasa yao ikoje kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Hamasa ni kubwa. Mashabiki wana, wachezaji wana kiu kubwa ya kucheza mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kufungua historia mpya katika maisha yao. Na maisha yao ni kuona ya kwamba wanashiriki michuano kama hii mikubwa ya Afrika. Ligi mabingwa Afrika ni ngazi kubwa ya mashindano barani Afrika. Na wachezaji ambao tuko nao ni wachezaji wa kaliba kama hii. Sisi hatukutoa fedha nyingi kumsajili Moses Firi kwa ajili tu ya kuja kucheza humu ndani. Moses Firi tumemsajili kwa ajili ya kuja kufanya kazi kwenye michuano mikubwa kama hii. Tumemtoa Augustin Okra nyumbani kwa Uganda, sio kwa sababu aje hangaike na kina Gwambina na kina Ihefu na watu kama hao. Tumemleta aje hangaike na kina Ahal na kina Mazembe na kina Zamalek. Kwa hiyo michuano kama hii ndio michuano ya hadhi ya wachezaji wa Simba Sports. Simba inawakilisha kimataifa, lakini pia watani wenu wa jadi Yanga pia inawakilisha kimataifa. Timu zote zinawakilisha kimataifa, inawakilisha nchi kimataifa. Wewe unawazungumzaji watani wenu kuelekea mchezo wao pia wa kesho, ambao kule walitoka sare lakini huku inakuwaje? Kuna kuwakilisha taifa na kuna kushiriki. Sisi ndio tunawakilisha taifa kwa sababu tunafanya vizuri na taifa linaheshimika. Kwa hiyo wengine wanashiriki tu mashindano ya kimataifa kwa muda. Muda ukipita, kila mmoja anarudi kwenye eneo lake la kudumu. Kwa hiyo kuhusiana na mechi yao ya kesho, sina cha kusema. Kila mtu atavuna alichokipanda. Ninachokijua mimi Simba Sports, kesho Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tunaingia hatua ya makundi mapema. Moja ya kauli ya wasemaji wa Simba Yanga wanasema kwamba tukio kubwa linaloje kufanyika ni 23. Baada ya pilika zote hizi, kuna kitu kizito kinaloje kutokea 23. Ninyi kama nyinyi mna pressure kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huo? Hatuna pressure hata kidogo. Na ukiona mtu anawaza mchezo wa tarehe hiyo wakati ana mchezo mwingine hapa karibuni, ni kwamba tayari wameshakwama. Simba hatuwazi chochote kuhusiana na tarehe 23. Tunawaza ili jambo muhimu zaidi la kuingia hatua ya makundi. Hatua ya makundi
ni heshima kubwa barani Afrika kuliko mechi ya tarehe 23. Mechi ya tarehe 23 ni mechi ya kutambiana tambiana tu, nimemfunga alafu. Kwa hiyo akili yetu wana Simba hasa ni kwa namna gani kesho tunaingia hatua ya makundi. Tukishamaliza hatua ya makundi, Jumatatu tunasherehekea, Jumanne ndo tunaanza mipango sasa ya kuelekea mechi yetu tarehe 23. Kwa hiyo kama wao wameshaanza kujiandaa na tarehe 23 ni kwa sababu ya uwezo wao mdogo kwenye mechi za weekend hii. Kwa hiyo wanafikiria zaidi tarehe 23. Na swali la mwisho, kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho, tulikuwa tunahesabu masiku, kwa sasa ni masaa machache. Mnapisha kiasi gani mkiwa kama viongozi kuelekea kwenye mechi hiyo, wakati tunafahamu kwamba mpira dakika 90 lolote linaweza likatokea? Pressure ni kubwa kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo. Chochote kinaweza kutokea. Na hatutaki kitokee kitu kibaya. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya kila kitu kwa fasaha na usahihi ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Uzuri ni kwamba tumeshazungumza na nyota wetu, tumeshawaambia umuhimu wa jambo hili. Tumeshawaambia thamani ya mchezo wetu wa kesho. Na kila mchezaji wa Simba ametambua hilo. Kwa hiyo pressure ni kubwa, lakini tumejidhatiti kuona ya kwamba tunapata ushindi katika mchezo dhidi ya Premier Agosto na hatimaye tuingie hatua ya makundi. Ndiyo kitu pekee ambacho wana Simba dunia nzima wanasubiri kuona. Kila mwana Simba anasubiri kuiona timu ikiingia hatua ya makundi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba pressure ni kubwa, lakini hatuna wasiwasi hata kidogo kwa sababu tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupata matokeo. Hakuwa na mashaka, ile mechi tulifungwa kwa makosa yetu, wala sio makosa ya mwamuzi. Kwa hiyo hatuna mashaka na mwamuzi hata kidogo, ni very Superman. Mwamuzi ana rekodi ya kumwaga sana kadi. Sasa kama umefanya makosa, kwa nini usipewe kadi? Mpira una kanuni zake, kwa hiyo ukizikosea unapewa kadi. Sidhani kama anaweza akampa kadi mchezaji ambaye hajafanya kosa. Hakuna refa wa hivyo, hasa refa ambaye anachezesha michuano mikubwa kama hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Ahmed, tunaona kwa wenzetu huko mbele sasa barani Ulaya, tunaona kwa mfano wengine taifa waga ni kuombea, kwa mfano Barcelona akutane na Madrid kwa upande wa UEFA Champions League, kwa michuano ya tuseme ya Champions. Nyie hamjawahi kufikiria Simba pengine mje mkutane na Yanga kwa kimataifa zaidi? Labda tukizungumzia mchezo ambao unaenda kucheza kesho, lakini nyie mnacheza kesho hiyo, au hauwezi ukaombea kushinda na pengine mweze kukutana? Unalizungumziaje kizalendo? Hatuwezi kukutana kwa sababu yeye hashiriki hiyo michuano. Simba tunakutana na wale ambao tunashiriki. Kwa mfano tukishaingia hatua ya 16 bora, kwa maana hatua ya makundi, huyo bwana ulomtaja hatakuwepo. Kwa hiyo hawezi kupangwa na sisi. Kuna taarifa zinasema kwamba watano wamekwama pale Ethiopia. Umepata hiyo? Sasa mtajuaje mimi, kwa sababu magala za kia mnauza tiketi kaka? Sawa. Wapinzani wenu Diagoso wameonekana kuaidia kiasi cha fedha kama ikitokea wanapata matokeo ya ushindi kwenu. Kama Simba, kuna masagana ambayo pengine wachezaji wanaweza kuipata kama bonus baada ya matokeo mazuri? Simba hatuna bonus za mihemko. Simba tuna bonus ambazo tayari ziko well structured. Zipo kabisa kwenye mifumo ya kimikataba. Wachezaji wa Simba wanafahamu ya kwamba ukishinda mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika away unapata fedha nyingi kiasi gani. Ukishinda mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika nyumbani una mzigo kiasi gani. Ukishinda mechi ya kombe la shirikisho Afrika away una fedha kiasi gani. Ukishinda hapa nyumbani una fedha kiasi gani. Ukipata sare away una fedha kiasi gani. Kwa hiyo wachezaji wetu wanafahamu tayari imeandikwa pale, wala hatuna haja ya kwanza kuahidiana ahidiana. Timu ndogo ndogo ndo kila siku mtu anaamka, leo nitawapeni 20,000, kesho nitawapeni 30,000 mkishinda. Kwa hiyo Simba sisi mifumo yetu iko pale rasmi inajiendesha. Wape neno moja wa wapenzi wa klabu ya Simba ambao hawaamini kipi ambacho kinatokea siku ya kesho. Kama kuna mwana Simba haamini ananitia mashaka, lakini ana haki ya kutoamini. Yote kwa yote, wana Simba wengi bado wana kumbukumbu mbaya ya msimu uliopita, ndio ambayo inawatisha zaidi. Lakini mimi niwahakikishie tu, Simba ya kufanya makosa mara mbili kwenye michuano ya kimataifa haipo. Msimu uliopita tuliteleza, tukatolewa na Jwaneng, lakini hilo haliwezi kujirudia hata kidogo katika ardhi hii ya Tanzania. Safari hii tunakwenda kutinga hatua ya makundi, tumejiandaa vizuri, tuko tayari. Na sio tu kuingia hatua ya makundi, tunakwenda kuingia hatua ya makundi kesho inshallah.